na acting personal secretary, okay? Fredette ya mwishima roka nisene, tuwa sabato na ama ilitatu. Na ambela na kinya, kerifa amelele pera okiti. Na batu tukisi kuwadheli, lazima nga tembele ukurila. Kenda tumba kuwa boya. Antopa antule kaloe, tawero, atulo uje na wande kempe sentula santeni sana topo kwa mwishima rani kilo kariko kura. Kaliko lungkira nchopo wala mwa kura na mwa kura na mwa hivyo kwa na mperengo hii. Nanjaribu niwezavyo at least edenki wa asanti, kila siku natembea kuambia asanti. Na kinyeru wa alendo hiki adhonike chaos, nataka niwaambie asanteni sana. Na siku zote kama ofisi tuko tayari kuwafanyia kazi. Transforme to ele kamuinge, orende ele kiroke last mile. Kwa tayari kwa stima free mesienu. Baba yetu ele osumbra na ya kawero mdambeo kanjoro. Nyume mori yo kenda, ekia dhalai sawa sawa, na ye complete, na contract ati avela site yota mundostoka, tota amorea, na tote morea, abuwele tijena bobo uwe. Ye lasima abuwe jirumbi, na ye kero case stand and ezo, ya antopegembe sentro, baba tewe dhalaba eta ya. Kwa hivu haibu wasuwas, kiele na boka reitie, ate kuma motuko na boka nini lukulo vila, na ambile ndakijende bora tre, mwati maromba, Tende taringa ringa mwari, akarurewa, akone itembeo tule tene kembe sentu. Asanteni sana, umungu wa mwagalime, abuwele kane, okiti sana na wagulia kofia ya kirasta.